Bunge linalalamika ya kwamba hauchaonyesha makosa ambao hao mawaziri wamefanya, kwa sababu huwezi toa tu mtu kazini bila kumwambia kosa lake na bila wananchi kujua kosa lake. Tukiangalia wizara ya kilimo, hiyo imelala. Najua umefanya uamuzi mzuri, na kwa sasa tunataka tena uangalie upande wa mahakama. Mahakama tena iko na shida, watu wanafaa kutoa ushuru ndio Kenya tuende mbele, na isikuwe ushuru ya juu ya kuangamiza wananchi. Hii Kenya iko na ukabila, na ukabila wenye unaendesha katika hii nchi, tunaona ya kwamba kila mtu anasimama kivyake na anaharibu kila mahali amesimama. Jina langu ni Peter Andai, nikiwa Nakuru County, bunge la wananchi Shabab. Ningependa kusema jambo kidogo kwa rais wetu kwa kazi ambayo amefanya. Imeridhisha wananchi kwa hiyo mpango, lakini bunge linalalamika ya kwamba hauchaonyesha makosa ambao hao mawaziri wamefanya, kwa sababu huwezi toa tu mtu kazini bila kumwambia kosa lake na bila wananchi kujua kosa lake. Lakini kulingana na kazi yenye hao mawaziri wanaoifanya, hairidhishi wananchi, kwa sababu wamefeli kwa mambo yote wanaoyafanya. Tukiangalia katika wizara ya uchukuzi imelala. Tukiangalia katika wizara ya mambo ya nchi imelala. Tukiangalia katika wizara ya viwanda imelala. Wizara ya afya inafaa fadhali kidogo, labda huyo ungemfikiria kidogo kwa kumhamisha kwa wizara ingine. Alafu tukiangalia wizara ya kilimo, hiyo imelala. Najua umefanya uamuzi mzuri, na kwa sasa tunataka tena uangalie upande wa mahakama. Mahakama tena iko na shida, na vile vile tunataka uangalie upande wa wafanyakazi wadogo wa chini. Vile vile hao wanasembea. Kwa hivyo kama uliona hiyo makosa, ulifanya uamuzi, na sio vizuri ufanyiwe uamuzi na watu wa siasa ama ufanyiwe uamuzi na watu ambao wewe auelewi inaenda namna gani. Wewe mwenyewe unafanya uamuzi kama kiongozi ambao umechakuliwa kukaa katika hiyo kiti, na ukachitoa kwa sababu ya wananchi na kuongoza wananchi na kuongoza Kenya, ndio sababu yako. Usitoe uamuzi kwa sababu umeambiwa. Sisi tunataka tuone kazi ikifanyika vile inavyotakikana. Hauwezi kufanya kazi ya watu, wanafaa kutoa ushuru ndio Kenya tuende mbele.
na isikuwe ushuru ya juu ya kuangamiza wananchi. Tena tunataka nchi yetu ifufuke kiviwanda, ndio Kenya iweze kuenda mbele. Viwanda vyote vya serikali vilianguka na vinatakana viamuke. Kwa hivyo tunataka sheria ya mambo ya mambo yenye inapatia mawaziri na wabunge utajiri, hiyo iangaliwe. Tena ukiwa hapo, wewe ulisema ya kwamba utasimama na Wakenya, utainua walio wadogo, walio wa chini wakuje juu. Tunataka usimame na wananchi kwa kuwainua wale walio chini wakuje juu, na wale walio juu wasapoti wale wadogo. Tukiangalia katika miradi yako ambayo wewe umesindua, hii yenye unaendesa ya housing, hiyo ilikuwa ya Uhuru, hiyo ndio unamalizia. Yako hatujui ni gani yenye unataka uinue wananchi nayo, hatujajua mradi yako kamili ni gani, vile ulikuwa umetangaza katika kampeni yako. Ndio tunataka tuone ukisimama nayo na wananchi waseme kusema kwamba wewe uko mbele. Na kama hakuna hata moja, wananchi hawata kusimama na wewe tena. Hii Kenya iko na ukabila, na ukabila wenye unaendesa katika hii nchi, tunaona ya kwamba kila mtu anasimama kivyake na anaharibu kila mahali amesimama. Hii nchi imeharibiwa na wakabila mawili tu ambao wamekaa katika uongozi, Wakikuyu na Wakalenjin. Hao ndio makabila wengine wanalaumu kwa kuharibu Kenya. Hii Kenya imeharibika, imefifia, mali yake imepotea, iko kwa mikono ya watu binafsi ambao hawajui hata kufile kuna wanaweza kuitumia. Na kwa sababu ya hiyo, Kenya inataka tena ipate rais kutoka kabila ingine, sio tu Mukikuyu Mukalenjin. Hapana, na tena tunaona wanasosana, Wakikuyu wanasosana na Wakalenjin, Wakalenjin wanasosana na Wakikuyu. Hiyo haifai. Tunataka Kenya yenye umoja, watu wakuje pamoja na wafanye kazi pamoja, na tuinue nchi yetu, tukae pamoja, sio kwa kupishana, sio kwa kukombana, sio kwa kuchimbana, sio kwa kuoneana. Fanye kazi pamoja kwa kulete nchi yetu pamoja, kwa visasi vijazo viweze kusimama vizuri. Asanteni sana.